Kama haiko nikupee hii dawa. Ukisikia pesa unaanza kuiona. Iko. Unataka kufika hapo mwishoni. Weka dawa hapo kwa meza. Kama hakuna serious. Uko mbele ya Blue? Yeah. So Blue anaweza akafika hapo mahali huko. Blue anaweza akafika hapa, si ndio? Huyu ya maana ya juu. Blue si yako hapa. Blue anaweza akafika hapa. Si tumesema gari moja mbele ya nyingine. Rudisha huko. Gari moja mbele ya ingine. Nini nakusumbua? Eh? Najua rules za roundabout. Don't stop. Nakuwekea pesa unakata. Nakataa pesa. Gari moja mbele ya ingine na kuna pesa. Weka dawa hapo. Kama iwezi mimi nakupea hii dawa. Swali kadogo. Swali kadogo wako. Kadogo. Ah. Ikiachia hapa. Eh. Enda ufike. Ikiacha hapo. Suwendo ufike. Hii, naweza. Kutana hapo. Hii naweza ikafika huku, hii gari. Hapa itafika hapa. Hebu iendeshe hii ifike hapa. Yani? Si gari moja mbele ingine. Moja mbele ingine. Hivo tu. Kai, kamelala hapo. Aendesha huyu afike huko. Sio option 1, tunaenda street. Sumuendesha ndo huyu. Hapa nis. Ya, hii pesa mane hivyo tu. Pesa inakuja kama hiyo swali ikuweza. Sumuendesha huko, ndo huyu, muendesha. Ni hapa. Nini? Swali inaweza, na swali ni dogo. Enda mbele ya Blue. Nitoa hii. Enda mbele, gari moja mbele ingine. Hizo ziko tu hao. Gari moja mbele ya ingine. Hata hii unaweza chagua iende mbele ya ile ama ile. Ile. Hesabu tu ya options. One and two aziko. Yeah. 3, 4, 5. Ziko. 3, 4.
hii hakuna. 4 iko. Eh. 5 hakuna. Gari moja iende mbele nyingine. Na 4 ni shule. Maybe hakuna. Hiyo gari inaweza ikafika mahali umeenda. Gari moja iende mbele nyingine. Gari moja mbele ya ingine. Swali inaweza. Gari moja mbele ya ingine. Sana. Swali inaweza sana. Siwezi yaka kitu impossible. Ondoa kabisa. Gari iende. Umenalisha sote. Gari moja mbele nyingine. Simple. Simple. Mama. Poa. Hujafika. Gari moja mbele ingine. Sitaki mtu huko. Hii imelemea hii. Ija kulemea. Si. Na. Gari moja mbele ingine. Sasa ungekuwa umeweka dawa hapo ingekuwa imeenda kitabu. Wapi? Dawa itaenda. Eh. Sasa unaona hata mimi sitakuwa nimeenda. Itakuwa nimeenda na gani? Sini ukisema ni impossible. Mi nachukua dawa yako na kuonyesha ni possible. Noma. Saidi. Enda.
Gari moja mbele ya ingine. Gari moja mbele ya ingine. Meaning ni eni. Eni iende mbele ya ingine. Eni. Gari moja mbele ya ingine. Hii ni ya kupikwa. Hii inakaanga tu huku. Wapi? Huku tu kwa store. Bado. Acha mchezo. Ni mchezo uko nayo. Gari moja mbele ya hiyo ingine. Thank you.
Wewe. Hakuna. Fanya swali yako. Sijaona hii kitu hapo. Tafuta iko. Wapi? Hii gari kwa na option ngapi? 5. Hii gari? Zenye ziko possible? Saini 3. Manyesha? Moja iko possible. Ya kuenda wapi? Hapa. Kwa hivyo hii gari inaweza enda mbele ya ile? Hii gari kwa na option ngapi? Bado nayo iko na 2. Hii gari zile possible? Eh. Manyesha? Moja bado. Ya kuenda wapi? Ni hapa. So kati ya hii gari na hii gari ni gani inaweza enda mbele ingine? Si ni hii. Kama hii gari iko na option moja. Haya, fanya hesabu yako. So umesema yenye inaweza enda mbele ingine. Na hii iko na option moja kukuja huku. Yeah. Na hii iko na moja kukuja huku. So ni gani inaweza enda? Sasa unajua, zote zinaenda but sasa hii kama iko na option ya kukuja huku. Na hii iko na option ya kukuja huku. Hii gari ikiwa na option moja kukuja huku inaweza enda mbele ya hii. Kuna siku kama hii iko na moja kukuja huku. Na hii iko na moja kukuja huku. Hii gari inaweza enda mbele ya hii. Simsha kupea clue. Enda mbele ya gari. Hakuna kitu nimesikia hapo, ni kuweka hiyo hali tu hapo. Hii gari inakuja huko hapa. Na hii. Kwa hivyo hii haiwezi enda mbele ya hii kwa sababu hii inakuja huko. Na hii iko na option moja ya kukuja huko. Kwa hivyo ina maana hii gari ndio inaweza enda mbele ya hii. Si ni hivyo tu kuweka. Hii gari iko na option ya kukuja huko. Eh. Huko. Kwa hivyo hii gari ina option ya kukuja hapa. Kwa hivyo hii gari iende mbele ya hii. Si kuweka hii gari hapa. Ukiweka hapo na hii gari haina option ya kufika hapa uko mbele yake. Si gari iko na option moja ya kukuja huku. So hii gari iende mbele ya hii. Ai. Raisi. Kama sasa hapa ni sasa. Kwani ile mchezo uko nayo.
umekaa hapo wana wa. Serious. Chukua gari. Tatumia parking. Uwezi tumia parking. Hapa zunaweza exit ukitoka hapa. Hakuna kitu kama U-turn kwa two-way traffic. Na hapa? Hakuna. Kwa malaza hapa. Acha mchezo. Ukweli. Tumia yuta. Ya, sinitumia the other side ukani kwa kata. Ulitumia ukienda wapi? Sini hapo. Ukienda wapi? Ya, hapo. Si uliweka gari hapo ukaniambia kwa mbele ya huyu. Nini wewe? Nilifika hapa, wehe? Ukanikataza. Ukaniambia wrong. Uliniambia uko, ulifika na ukaachilia. Unaona wakati nilifika hapa hivi? Eh, ulikuwa unaenda wapi? Mimi nilikuwa nikuja hapo hivyo. Eh, ukaniambia wrong. Ulifika hapo, kama umefika hapo unakaachilia gari. Hapana, sikuachilia. Ukweli. Nilifika hapa nikiwa hivi, nikakuuliza. Ukaniambia wrong. Kwa kila swali before nikuulize wrong, nilikuwa nakuuliza kwa mbele yake aje. Mbili niliweka hapa. Na nikakuuliza kwa mbele yake aje. Mbili niliweka hapa, moja nikakuja nikachinja. Pati ya kwanza kabisa, nilifika hapa, nilikuwa nikuja hivi, kaniambia wrong. Siku kuulizo kwa mbele yake aje? Hapana, hizi ya pili ndio niliuliza. Ulikuwa unajua mahali unaenda? Ni walikuja ni connect na hii, ni change. Uongo. Serious. Uh-huh. Ukweli. Ni maana nimesema aje, sasa kama ulikataa huku, utatumia hapa. Nilikuwa nilifika hapa hivi, kaniambia wrong. Zote zenye umeanguka, nilikuwa nakuuliza uko mbele yake aje. Hapana. Na mimi nakuuliza huyu anaweza akafika hapo. Hapa niweka mradi ya mwanga kabisa. Nasema bora ukiweka, nilikuwa nakuuliza hii gari inaweza ikafika hapo. Unaniambia nakwambia iendeshe hii ifike hapo. Hapana. Sure. Nilikuwa nimefika. Sina record, nitakuonyesha. Haya sawa. Haya. Nikuja hivi. Nilifika tu hapa hivi kaniambia wrong. Good. Hata kama uliambiwa wrong, nipewa dao. Useme hata kama imefungwa. Hakuna njia. Juu nilikuambia hii ni wrong, hakuna njia. Njia iko. Kama iko, kwa nini umekaa wana hawa? Juu unajua, si ungetumia parking. Kama nilikataa hii, si ungetumia parking. Nimekuulizia sasa hii nitumie parking. Ah. Kwa kweli, sasa hii ndio umesema natumia parking, nikakwambia uwezi tumia parking. So kama hii ilikataliwa, mbona hukutumia parking? Ukakaa wana hawa. Na sasa ni mwana tafuta. Hello. Aina kwa nini simoja sasa? Na ukuni ya wao ofia. Wewe na yetu. Wewe mbosi wako kile kama kwa kile giti ye. Enda ukumondoro na moya kana kani ila ndoro. Wa miaka 25 kwa mbata. Okay to you. Kaya na raka miaka 25. Sawa. Hello sasa. Uko na miaka ngapi? Unaweza lea katoto kadogo ka miezi 6. Sawa, unakujiwa sahi. Haya, uongee vizuri. Pesa gani? Nikwambia kama hii imefungwa, mbona kufikiria
pesa. Tumie parking. Hata pesa bwana. Na nikakuacha hapo nikaenda nikarelax. Unajua unaona ile time ulikata hii? Si kifungo kuna parking. Mbona hukutumia hiyo? Kiasa unajua bado niliona kama hii bado iko. Kama unajua kwenye unaenda, kama nilikataa hiyo, of which siku kataa, mbona hapo. Mbona hukutumia parking? Tuseme nilikataa, hakuna njia ingine ya kufika kwenye ungeenda. Siniyo tu, hiyo. Na mbona hukuitumia? Ukakaa hapo wanda. Aya, endesha mbele ya blue. Number ya blue, tumia the shortest route. Number ya blue, tumia ile njia fupi kabisa. Mara ya blue. Mm. Blue, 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 blue. Wrong. Rudisha uko. Enda mbele ya blue ukitumia the shortest route. Shortest. Angalia options za blue. Uweze tu angalia hivi uangalie route ujue bila options. Good. Bele yake na option. Hiyo ni option. Peleka hii gari pake. Wrong. Nisha hapa. Good store hii gari pote hii. Kuje nyuma ya hiyo, ye. Hapa. Haa. Good. Hiyo gari ukuje nyuma ya blue. Wrong. Good.